Ndoto za kufa ni moja kati ya ndoto mbaya sana kuliko ndoto zote, kwa sababu zinakuambia kwamba roho ya mauti inakutafuta wewe au mtu fulani. Kwa wasomaji wa Biblia, mnajua kabisa kwamba mauti na kuzimu huwa zinafanya kazi pamoja katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo roho ya mauti inapokuwa inakufuatilia, kuzimu pia inakuwa tayari kukupokea katika ulimwengu wa roho. Ukiwa unaota ndoto hizi, kuna kipindi utakuta mawazo yako yote unawaza kifo tu. Yani unawaza kifo tu. Na kuna watu ambao waliwahi kuota ndoto hizi na hawakuamka tena. Kwani haujawahi kusikia kwamba kuna mtu amekufa ghafla? Hii ina maana kwamba roho ya mauti imechukua maisha ya mtu huyo. Lakini kama unaota ndoto za aina hiyo, haina maana kwamba itatokea kama kwenye ndoto. Hapana, hapana. Inakuambia tu kwamba hiyo roho ya mauti inakutafuta. Kwa hiyo nimejaribu kueleza zaidi juu ya ndoto ya mauti kwa jinsi ya mwili. Ukisoma Biblia pia, mauti ya roho na mauti ya nafsi utakutana nazo. Mauti ya nafsi maana yake kila unachoamua kinakufa, na mauti ya roho maana yake ni kwamba mtu huyo anaishi lakini kibiblia amekufa. Unaweza kusoma kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza. Nini ufanye ili kujikwamua na changamoto za ndoto hizi mbaya? Hakikisha unasoma sana Biblia, unafuatilia mafundisho, lakini pia unamuomba Roho Mtakatifu akusaidie kukuepusha na kila baya ambalo adui anakuameliandaa kwenye maisha yako. Kupitia madhabahu ya siri za Biblia, mimi naitwa Innocent Mashauri. Shalom.